Bwana asifiwe mpendwa. Karibu tena kwa mazungumzo ya jioni siku ya leo. Na nimefurahi ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Na amekupatia nafasi upate kutembelea YouTube yetu ya Apostle William, ikiwa kiongozi wa Hope Ministries World. Tunajua tunahitaji tumaini kila wakati, na wakati mambo yamechacha katika maisha yetu, wakati mwingine tunapata tumeweza kusongwa na mawazo, tukijiuliza kwani Mungu ametuacha tukiwa katika hali hii. Lakini yote yaliandikwa, yamo yote katika kitabu cha takatifu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mistari ya kwanza hadi tamati hadi mwisho ya mlango huo, utapata vizuri kwa kweli ya kwamba Mungu ama Yesu mwenyewe alinakili, alieleza yale yote yatakayotukia. Wakati huu sasa ni wakati Yesu alitabiri ya kwamba mambo yatakuwa mambo mengi yataonekana. Teknolojia imeenda hali ya juu, na hata hivyo upande wa mawasiliano kama social media, tunapata sasa mambo yanatembea kasi kwa kasi mno. Tunaona ya kwamba kama kwa mfano TikTok, kwa masekundi tu kidogo, information inatembea ulimwengu mzima na inafikia watu wengi ambao tayari wanatumia hizo mitambo. YouTube nayo iko vivyo hivyo. Kwa hivyo tukaambiwa pia hata siku hizo watu watakosa kupendana, kutakuwa na baridi, watu wa nyumba na watu wa nje, hata kanisani upendo utapungua. Kutatokea manabii ya ukweli na manabii wengi ya uongo. Tumeona wengi wakijitokeza, hata wengine wanasema dunia inaisha, inaanguka, ina fail test, anarudia, ina fail, na bado tu afungi mdomo. Anaendelea tu kudanganya watu, na vivyo hivyo pia bado ana wafuasi wake. Kwa hivyo ni wakati huu uanze kuangalia maandiko matakatifu, ukijua kwamba Yesu alisema hayo yote, na tujiepushe na manabii ya uongo. Tuweze kuconnect na mbingu, tupate sauti ya Bwana ikituelekeza. Mungu aweze kukubariki unapopata nafasi.